kwenye channel hii ili nikudokezee kuhusu jamaa fulani anaitwa Julius Charles ambaye alificha kwenye ile wimbo ya Ross Muhando ya Secret Agenda. Basi bana huyu ni mrefu cha ajabu na alishangaza wengi kwenye hiyo wimbo, na ni vyema kumjulia zaidi Ross Muhando ambaye ni mwanamuziki wa injili kule Tanzania. Hivi majuzi alitoa wimbo unaoitwa Secret Agenda. Wimbo ule unakashifu uchawi na maovu za wale maadui za watu, na badala yake hizo uchawi zao zinabadilika na kuwa baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi kwenye hiyo video alimficha jamaa mrefu sana na kwa jina Julius Charles, ambaye anajiita The Giant Julius kwenye social media zake. Julius Charles alizaliwa kule Mwanza na ni mtoto wa pili kwenye familia ya watu wa saba. Ni yeye peke yake akona hizo genes za kuwa mrefu, na amesumbuka akigrow kwa miaka hizo kwa sababu watu wanafunzi walikuwa na mkashifu kwa hilo urefu wake. Alafu sunajua tu watoto mkiwa naye huyu anaonekana kama mkubwa mrefu sana. Sasa hiyo ilimponza sana, ikamtoa ile confidence huko shuleni. Na huyu jamaa ni akona miaka 29 kwa hivi sasa, na pia anapata ugumu kuingia kwenye zile buildings kwa magari, hata kununua manguo zake. Inasemekana Julius Charles akona kimo cha urefu wa mita 7.5, yani a height of 7.5 feet. Alafu anavalia viatu namba 18, yani the shoe size zenye anavaa ni zile 18. Alafu anavaa zile t-shirt za XXL. Alafu inasemekana pia akona ile waist size ya 44. Huyu jamaa kwa hivi sasa mambo yamemwendea vyema, kwa maana anapata zile sponsorships, na isitoshe pia ni mchezaji wa basketball na amekuwa recognized dunia mzima. Kwa hivyo wengi walimjua tu kwa mara ya kwanza vile alivyoficha kwenye ile ngoma ya Ross Muhando, lakini ni jamaa yuko hata ametembelea ofisi za Next Level Music huko Tanzania. Ni jamaa anafanya brand zake. Sasa kwa hiyo na udaku zingine, usikose kusubscribe kwa maana hii ndio channel ya udaku, na ujumbe wowote ule utakao kidiri.